Karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Nyoka Mtu sehemu ya tatu. Simulizi ambayo imetungwa na Hakika Jonathan, anayepatikana kwa simu nambari 0629905923. Kumbuka simulizi hii imesimuliwa kwako na mimi msimulizi nguri hapa nchini. Naitwa Peter Maresa. Napatikana kwa simu nambari 0787 858459 au kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Karibu. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo wanakijiji wakiongozwa na mtemi pamoja na askari wake wakiwa wameelekea msituni kwenda kumtafuta nyoka wa ajabu. Nyoka ambaye ilisemekana ndiye aliyeleta mkosi na laana kijijini. Kwa upande mwingine, Boka naye alichukua silaha zake za kujilinda kuwahi msituni kwa kupitia njia nyingine kabisa ili awahi kumnusuru nyoka yule wa ajabu. Wanakijiji wakiongozwa na mtemi walipita mashariki kisha wakarudi kaskazini, njia ambayo ilizoeleka na kutumika siku zote kuelekea msituni. Lakini Boka alifuata uelekeo wa kaskazini, hakufuata njia iliyo rasmi. Alitembea kuelekea kaskazini mpaka alipokutana na msitu wa kijani. Kwa kutumia upanga wake alifyeka vichaka na matawi huku akiingia katikati ya msitu. Kichwani alikuwa ameshapiga hesabu yake tayari. Aliamini kwa njia aliyoitumia kuelekea msituni ingewagharimu takriban masaa matatu. Yeye alitumia saa moja tu, tayari alikuwa ndani ya msitu ambao ulitumika na wanakijiji wa Mwasonge kwa shughuli za uwindaji. Macho yake alikuwa bize kutazama juu ya miti, pengine nyoka yule angeweza kukutana naye, lakini aliambulia patupu. Hakuwa mgeni wa msitu huu, aliutambua vizuri sana. Alivuka kilima kidogo, akakunja kulia na kukunja kushoto, uso kwa uso na kijito kidogo kilichotumiwa na wanyama wengi kujipatia maji. Kundi kubwa la wanyama likakimbia baada ya kumwona. Aliangaza huko na kule, aliambulia patupu, akachota maji na kunywa kwenye kibuyu chake. Akawahi kuelekea kwenye mti ambao aliweza kupatiwa zawadi na nyoka yule wa ajabu. Baada ya kufika kwenye ule mti, alijaribu kutazama juu, hakuona chochote kile. Akaamua kupanda juu ya mti, akatazama vizuri kwenye matawi yote, hakuweza kuambulia chochote. Akili yake ikachoka, alikata tamaa kabisa. Nyoka huyu atakuwa wapi? Alijiuliza mwenyewe. Kwenye jiwe jana nilimkuta muda kama huu akiota juu. Boka alikumbuka kitu ambacho pengine kingemsaidia kukutana na nyoka yule wa ajabu kwa mara nyingine. Haraka haraka akashuka juu ya mti, akakimbia haraka sana kuelekea mwanzoni mwa msitu, mahali ambapo kulikuwa na jiwe kubwa pembeni ya barabara ya kuingia msituni. Dakika 15 zilipita. Akiwa njiani anakimbia kuelekea jiwe hilo, tayari alifanikiwa kufika kabla ya wanakijiji kufika mahali hapo. Maana hapa alikuwa njiani, kwenye njia iliyozoeleka kuingia msituni. Nyari nyari mtima kunde, ee mizimu ya mababu niokoeni. Boka alisali kwa mizimu yake. Baada ya kusimama ghafla na kujikuta akidondoka chini na kugaga, kisha alichokiona kilikuwa cha ajabu sana. Mwanamke mrembo alikuwa ameketi juu ya jiwe. Kichwani alikuwa amevaa kofia ya kimarikia iliyong'aa na kupendeza kuanzia kichwani mpaka kiunoni. Alikuwa na mwili wa binadamu, sehemu nyingine ya mwili iliyobaki alikuwa ni mwili wa nyoka, tena nyoka mwenye mkia uliopendezeshwa na rangi mbalimbali. Alifanana kwa kila kitu na yule nyoka wa awali aliyekuwa anatafutwa na Boka, isipokuwa huyu alikuwa nusu binadamu na nusu mnyama. Boka, Boka, usikimbie, siwezi kukudhuru wala kukufanyia chochote kibaya, wewe ni mtu muhimu katika maisha yangu, nyoka yule wa ajabu alizungumza baada ya Boka kurudi nyuma na kutaka kukimbia. Aliuchezesha mkia wake, akainama na kumsujudia, akatabasamu na kusababisha madimpo yake mawili kuonekana mashavuni. Mdomoni alikuwa na mwanya, mwanya uliompendezesha meno meupe ya msichana yule asiyemwelewa uhalisia wake, nusu binadamu
nusu nyoka, wewe ni nani? Boka alimuuliza, mimi ni yule uliyenikuta nikiota jua siku ya jana muda kama huu. Mimi ni yule uliyenisaidia nilipotaka kutafunwa na simba. Mimi ni yule niliyekupatia zawadi ya bata mzinga pamoja na maua mazuri, tena ya kupendezesha. Naitwa Benita. Nyoka yule wa ajabu mwenye umbo la binadamu na vichwa vitano, tena kama awali, aliongea. Wewe ni jini? Boka alimuuliza swali, wakati huo silaha zake zikiwa mkononi. Hapana, story ni ndefu sana. Usiwe na haraka, nitakusimulia kila kitu. Aliongea kwa tabasamu nzuri, jicho lake lililokonyeza likarembua kwa manjonjo ya kike. Boka kama mwanaume rujari akashawishika. Hofu na woga vikatoweka. Akajikuta anamsogelea mwanamke yule bila kutambua. Akili zake zilitekwa na penzi la mwanamke yule wa ajabu. Nusu nyoka, nusu binadamu. Akakumbatiwa, akapigwa busu zuri shavuni. Mkia wa nyoka yule ukacheza huku ukimpapasa mwili Boka. Boka akarejea. Maraha aliyokuwa akisikia hayakuwa ya kawaida. Akamatwe, apigwe. Akamatwe, akatwe shingo. Nani huyo? Nyoka huyu akamatwe, apigwe, akatwe shingo. Nyoka huyo mwenye vichwa vitano, huyo akamatwe. Nyoka akashtuka. Kelele alizozisikia alizitambua vizuri sana, zilikuwa kelele za wanakijiji ambao ndio waliokuwa wanawasili msituni kumkuta Boka akiwa na takriban risali moja ndani ya msitu. Boka akajitokeza kwenye mwili wa mwanamke yule. Walikuwa wamegandamana kama sumaku, huku kila mmoja akifurahia joto la mwenzake. Kimbia haraka, nenda kajifiche juu ya mti, wamekuja kukuua, Boka alizungumza kwa msisitizo. Alikuwa na uhakika na kile alichozungumza, lakini cha ajabu, nyoka yule hakuwa na wasiwasi na kitu chochote kile. Nafahamu kila kitu, nafahamu kila kitu, usiogope, hawataweza kunidhuru, alijibu. Akajisogeza vizuri kwenye jiwe, akaendelea kuota zake jua huko akitabasamu. Tayari wanakijiji wakajitokeza, walifika njia ya kuingilia msituni na mahali alipokuwa kwenye jiwe pembeni. Boka yeye alibaki akiwa amesimama, akiwa hajui achukue maamuzi gani ili kumwokoa nyoka yule wa ajabu. Ghafla umbo la nyoka yule lilibadilika, umbo la mwanamke likapotea, likageuka na kuwa umbo la joka mwenye vichwa vitano. Mwili wake mkubwa ukapotea na kuwa nyoka mdogo mwenye ukubwa wa wastani. Likaendelea kubadilika katika maumbo tofauti tofauti. Nyoka yule mwenye vichwa vitano akabadilika na kuwa binadamu kamili, mwanamke yule mzuri mrembo akiwa na majeraha mwilini. Boka, waeleze umeniokota porini, watakuelewa, kisha watakubali kunichukua kunipeleka kijijini, mwanamke yule alimweleza Boka, huko akiwa na mwili wa bandia uliojaa majeraha, maana ilikuwa njia rahisi ya kumwezesha yeye kuwa na Boka. Boka akatabasamu, alikili mwanamke yule alikuwa na nguvu zaidi, tena za ajabu. Kiumbe aliyejibadilisha katika umbo lolote analotaka, huyo si binadamu wa kuchezea. Japo Boka alikuwa tayari amezama kwenye mapenzi, lakini alikuwa makini sana na mwanamke yule asije akambadilikia. Boka, umefika saa ngapi huku? Umepitia njia ipi? Huyu mwanamke ni nani? Mtemi alimuuliza Boka maswali matatu mfululizo. Yeye pamoja na wanakijiji wote walishangaa na kumkuta Boka msituni wakati walimwacha kijijini. Boka akiwa bize kujifanya kama anatoa msaada kwa yule mwanamke, akawaambia, nilipitia njia ya mkato vichakani huku nikitengeneza njia yangu kwa panga langu. Niliwafuata ili niwapatie ushirikiano wa kumtafuta nyoka huyu wa ajabu anayeleta mkosi hapa kijijini. Huyu mwanamke nimemkuta amejeruhiwa na simba, lakini cha ajabu hajui alikotoka na wala anakokwenda hapa juu. Nikaamua kumsaidia. Boka alizungumza, kila mmoja alionekana kuwa na huruma sana, hasa wanaume, kwani walimmezea mate kutokana na uzuri aliokuwa nao. Hakustahili mateso na majeraha kama yale, kwani yalimsababisha uzuri wake uharibike. Mpeleke kijijini apatiwe matibabu, sisi ngoja
tuanze msako wa huyu mpuuzi, tuvifyeke vichwa vyake. Haya, wote tawanyika. Nyoka yote mtakaye kutana naye, kama haeleweki eleweki ama ana umbo la ajabu, basi kata kichwa chake. Mtemi alisema, sawa mtemi wetu mtukufu. Wote waliitikia. Kazi ya kumtafuta nyoka wa ajabu ikaanza msituni. Kwa upande wa Boka tayari alikuwa ameshambeba mwanamke yule na kuondoka naye kwenda kijijini. Lakini kwa upande wa Mtemi, mawazo yake yalikuwa mbali sana. Alisahau uchungu wa kumpoteza mke wake mdogo. Alisahau wajibu alionao wa kumtafuta nyoka wa ajabu aweze kumuua. Yeye alimuwaza mwanamke ambaye alimkuta msituni akiwa na Boka. Uzuri wake uliweza kukivuruga kichwa chake. Akatamani kulionja penzi lake. Akatamani kumfanya awe mke wake na kurithi mke wake mdogo ambaye sasa ni marehemu. Je, nini kitaendelea? Vipi kuhusu Mtemi, atafanikiwa kumpata mwanamke yule awe mke wake? Vipi akijua si binadamu wa kawaida? Vipi akijua kuwa mwanamke yule na Boka ni wapenzi? Kutana nami katika simulizi hii ya Penzi la Nyoka Mtu, sehemu ya 4. Kumbuka simulizi hii imetungwa na Hakika Jonathani, anayepatikana kwa simu nambari 0629 90 59 23. Lakini simulizi hii ya Penzi la Nyoka Mtu imesimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini, naitwa Peter Maresa. Napatikana kwa simu nambari 0787 85 84 59, au kwa nambari ya WhatsApp 0763 06 02 11, au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Lakini kumbuka, hadithi hii imedhaminiwa na Hakika Shop pamoja na Isaac Abinilahi, anayepatikana kwa simu nambari 0763 33 88 57. Asante na kwa heri. Karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Nyoka Mtu, sehemu ya 3. Simulizi ambayo imetungwa na Hakika Jonathan, anayepatikana kwa simu nambari 0629 90 59 23. Kumbuka simulizi hii imesimuliwa kwako nami msimulizi nguri hapa nchini, naitwa Peter Maresa.